safari hii tunaanza huku chini. Tumeongea mambo ya viongozi, tumeongea ya prime minister, tumeongea ya wabunge, tumeongea ya mamlaka, tumeongea ya vyeo, imetosha. Saa hizi tuongee ya mama mboga pia, na mtu wa mkokoteni pia, na mtu wa kinyosi pia, na mtu ya wheelbarrow pia, na mtu ya butcher hapo pia, na mtu ya kiosk, kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote. Ama mnasemaje watu wa Mtwapa? Vile tunaweka pesa milioni 100 kila mwaka kila constituency kujenga shule na kufanya maendeleo, safari hii tutaweka tena milioni 100 kila mwaka pesa ya serikali kupatia mama mboga na mtu wa kiosk na ule wa mkokoteni na wheelbarrow pia, na wao waweze kufanya biashara. Hakuna vile tunaweza kuondoa umaskini hapa chini, ni mpaka tuweke pesa ya serikali hapo chini, kwa sababu hata nyinyi mnalipa ushuru. Si mnalipa ushuru? Kwani pesa ya serikali ikiletwa hapa chini mahali mtu mdogo analipa ushuru, iko makosa? Ah, wa